حسن الزكي رجالة من أفراها وأنا زميو ومن فيكا إمبكاسي الصوت صدى جماعة أتواكي ويكا سكاري نغاوبي أزميو تابيتا ألو ألو tunaleta sauti ya ukombozi na kukomboa Kenya na kukomboa utawala wa kiimla, utawala ya kimadhabahu, ya udanganyifu, ya wizi, ya ukorofi. Tunataka utawala safi. Wakenya wanataka ukombozi, wanataka maisha paipande, gharama maisha irudi chini, bei ya unga rudi, bei ya mafuta, petroli, diesel, karo ya shule, stima, kodi ya nyumba. Azimio, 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 tumesema tunataka mabadiliko. Nataka mabadiliko. Ruto apende asipende, mabadiliko itakuja. Tumesema tunataka Hello, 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 tunataka katibu ibadilishwe, mnakubali? Tunataka yule mbunge ambaye amenunuliwa, amefanya umalaya ya siasa, arudi kwa wananchi. Mnakubali na haya? Wangapi wanakubali nione mkono? Alafu tumesema nataka Tsavo ifunguliwe. Nataka Tsavo ifunguliwe, ifunguliwe, hiyo kweli julikane. Tsavo ikifunguliwa, Ruto naenda nyumbani. Yeye mwenyewe anajua. Shemukati aende ndani. Sawa? Wale makomishina wanne, Cherera na wengine, warudi kazini. Unaunga mkono? Unaunga mkono? Hii ndio ujumbe. Wameleta askari mingi zaidi. Hata wakileta askari milioni moja, Azimio itapita. Sawa? Sawa, niko hapa na chungu, wanaazimio chungu mzima. Mama Martha Wangari Karua iko pale, Kalonzo Musyoka iko pale, tuko pale na bwana Eugene Wamalwa, tuko na bwana Oparanya, bwana